wachungaji pale mbele. Hiyo hema itajaa kanisa. Ndio. Akoko. Amani. Lakini mimi nitatumia lugha ya mama. Sasa ningependa mtu ambaye atatafsiri, mtu ya kutafsiri akuja hapa. Utaongea lugha ya baba, lugha ya mama. Mokwongo alwako welo duto te obiro ka. In our tent. Familia bano bet kuma achiel. Akot na watoto wakae hapa pamoja. Tunataka tuanze kwa mara, tunajua tuko na wageni ambaye wametoka mbalimbali. Sasa ningependa tuende haraka haraka. Kuna adwaro jiduti tent kai. Haya. Weka nini ya gospel moja hapo tukoja watu. Pastor. Wapi ule pastor? Where is that pastor? Taenda pamoja. Nataka waste time. Taenda pamoja. Weka hiyo gospel tukoja.